Yo, inakuwaje mtazamaji wetu wa channel ya kupendwa ya The Hotchamber. Na kama kawaida mimi naitwa Eli na hapa naendelea kusanua update mbalimbali ambazo zimeendelea ku happen katika mitandao ya kijamii na kitu ambacho kimewashtua sana mashabiki kutoka Konde Music Worldwide au niseme kitu ambacho watu wengi wamekifurahia ni kuona ile ngoma ya Ibra kutoka Konde Music pale Chamalawana kabisa akiwa na Harmonize, ngoma inajulikana kwa jina la Dharau. Ni ngoma ambayo imefanya vizuri zaidi na mpaka sasa hivi ina zaidi ya wiki mbili na ni namba moja on trending. Tunajua kabisa kwamba Ibra na Harmonize waliweza kuachia hii ngoma kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa ameachia ngoma yake ya Mapozi, lakini mbali ya yote pia kulikuwa kuna ngoma kama vile Da ambayo ilikuwa ni ngoma ya Nandi pamoja na Alikiba kwa competition katika zile trending music katika YouTube. Tunasema ilikuwa ni kubwa sana kutokana kwamba Diamond mwenyewe aliachia video yake ya Mapozi, lakini ilikaa siku kama wiki mbili hivi nakumbuka bila kushika namba moja on trending. Umeona eh, kwa Nandi alikuwa ameshikilia namba moja, baadaye akaweza Diamond akaweza kumpiku Nandi na kushika namba moja on trending kwa muda kadhaa hivi. Lakini tuliona pia Harmonize pamoja na Ibra na ngoma yao ya Dharau wakiweza kumtoa Diamond Platnumz katika namba moja on trending, kitu ambacho kiliweza kuwashtua watu wengi katika mitandao ya kijamii kutokana na kwamba hii ni ngoma ambayo imekuja kwa kasi zaidi na ni ngoma ambayo ukisikiliza kimsingi ni ngoma ambayo watu wengi wameweza kuikubali, na mpaka sasa hivi haijatolewa official video, ile ni visualizer tu ambayo imetolewa, lyrics video ambayo imetolewa pale ndani. Tunamuona Gigy Money na watu wengine ambao wameweza kufanikisha ile video kuweza kukaa katika mstari mmoja ulionyooka na vitu kama hivyo, lakini kubwa kuliko kutokana na story ambayo imeendelea ku trend zaidi kutokana na mafanikio makubwa ambayo ameyapata Ibra kupitia katika ngoma yake ya Dharau akiwa na Konde Boy mjeshi. Lakini pia tuliweza kuona post kutoka kwa Harmonize akiweza kusema kwamba Ibra amefufuka tena kutokana na kwamba tulimuona alikaa kimya sana kama miezi sita hivi Konde Gang, na watu wengi walikuwa wanasema maneno mbalimbali ikiwemo kwamba Ibra anaondoka Konde Gang na vitu kama hivyo. Hata vile kabla kuweza kuacha ile ngoma tuliona pia Ibra kiposti kwamba mimi sipendi Dharau, watu wengi wakaweza kuona kwamba Ibra anataka kuondoka Konde Gang. Lakini pia aliweza kufuta ile bio ya kumtambulisha kwamba yeye ni msanii ambaye yuko chini ya Konde Gang, lakini ilikuwa tu ni promo kwa ajili ya ngoma yake ya Dharau ambayo imeweza ku blow up social platform mbalimbali za muziki na vitu kama hivyo. Kitu kingine ambacho nataka nikusanue kuhusiana na kwamba baada ya watu kuona ukimya mkubwa wa Ibra ambao ulitokea miezi kadhaa, wakaanza kumuhusisha na vitu fulani kama kuondoka Konde Gang na vitu kama hivyo, lakini pia aliweza kurudi kwa kiasi ngoma yake kama vile Hapa na ngoma zingine kama vile Shema ambazo ziweza kufanya vizuri, lakini hazikuweza kufanya vizuri zaidi kama ngoma ambayo ameiachia sasa hivi ya Dharau akiwa na Konde Boy mjeshi. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa ambayo ameendelea kuyapata Ibra katika ngoma yake hiyo, lakini mbali ya yote pia watu wanaendelea kusubiri kitu gani ambacho kitaendelea ku happen na ni ngoma gani kale ambayo itatolewa sasa hivi kutokea kwa Ibra. Lakini pia Harmonize ni mtu ambaye watu wengi wanamsubiri au wanamsikiliza kwa hamu zaidi kutokana na kwamba ni mtu ambaye ameanza kuachia back to back na recently aliachia ngoma yake ya Amedi ambayo iliweza kufanya vizuri pia katika mitandao ya kijamii na watu wengi waliweza kuipokea vizuri. Kuna ikompea ngoma yake pamoja na ngoma ya Diamond Platnumz Mapozi na ngoma ya Da ya Nandi, lakini mbali ya yote tuliona kwamba Amedi haikuweza kufanya vizuri kwa kuweza kushika namba moja on trending, lakini pia iliweza kusikika sana katika speaker mbalimbali za mitaa na watu wengi waliweza kuappreciate kitu ambacho walikuwa nakisikia kutoka kwa mkali mwenyewe Harmonize. Lakini leo nitaka nikusanue tu kidogo kuhusiana na mafanikio makubwa ambayo ameyapata Ibra kupitia ngoma yake ya Dharau akiwa na Harmonize. Mimi naitwa Eli all the way from the Hotchamber. Usisahau kusubscribe hapo chini ya video yetu kwa sababu nitaendelea kusanua update kibao ya mastori mbalimbali ambayo yanaendelea ku happen katika mitandao ya kijamii. Ciao.